njema za huyu Kristo. Kwa sababu yeye ndiye anayetufanya tunaishi hivi. Kwa sababu tukikataa kutangaza habari zake, wengi wataangamia na wengine tutalaumiwa kwa nini hatukufanya kazi yake. Tunaona tunatembea hapa tukileta habari zake. Kwa yule hajawahi mpokea na apate kumpokea. Na kwa yule aliyempokea pia yeye tunamuzia kwamba pia yeye akatangaza habari zake. Bila alivyopokea huyu Kristo, na pia yeye akatangazia mwingine, pia yeye akapokea. Asiwe tu alipokea Kristo na ananyamazia. Ndio unaona tunatembea tukitangaza injili yake. Kwa sababu hii siku tunazoishi sio siku za hapo nyuma. Hii siku zinaenda zikipatilika na venye zinapatilika sio vyema. Watu tunaenda tukiumia, wengine wanaenda wakijilaumu, wakiwa na maswali mingi. Na hayo maswali wanayouliza, shida hawataki kutafuta watu ambao washampokea Kristo awasaidie. Wanakuwa na maswali ambayo wanatafuta watu wakitunia, watu ambao wana mwelekeo wanawauliza. Na hiyo maswali tunawaletea chipu. Na kwamba unapokuwa na swali lolote kuhusu maisha, tafuta mtu ambaye aliyeokoka, anaweza akakuelekeza kwa njia ambayo inastahili. Lakini watu wa siku hizi hawataki hivyo. Ndio unaona tunatembesha hizi habari, tunaletea kila mahali. Kwa sababu sisi bila tulivyompokea Kristo, hatutanyamaza hivyo. Pia tunataka tutangazie wengine pia wakampokea Kristo. Kwa hivyo kila mtu aliyekuwa hapa tunamwalika katika hii ibada. Hii ibada haina ubaguzi. Wala tunasema ni atini fulani wala atini fulani, hapana. Kristo hakukuja kwa dini wala kwa nani. Alikuja kwa kila mtu. Na ndio unaona hizi habari tunatembeza kila mahali ambapo tunaenda. Si ati tunanyamaza na tuseme lazima mtu kwa watini yetu. Kwa yule mtu aliyeachawahi mpokea Kristo, tunamtangazia kwamba siku ya leo kuna vitu anadhamini ndani ya mioyo yao. Kuna vitu ambayo wanafanya ndani ya mioyo yao. Wengine ni wizi, wengine ni washarati, wengine ni wazinzi. Lakini hawajui jinsi ya kuachana na hiyo kitu wafuate Kristo. Wengine wanaona wako salama. Siku ya leo nataka nikuambie, hiyo vitu hakuna mahali itakupeleka. Hiyo vitu ukiendelea nazo hazitakusaidia. Siku ya leo inafaa umpokee Kristo. Wakati mtu umempokea Kristo, huyu Kristo atakufundisha njia, atakupea mwelekeo wa kuishi katika utakatifu. Lakini watu tunapopuuza injili ya Yesu Kristo, unasikia injili unasema hii ni uchinga, hao wanaleta kelele, mwisho itafika tu. Siku itakuja kufika utaanza kulia ukilalamika. Ukijiuliza ni kwa nini haya yanaanza kunikuta? Kwa nini haya ninapitia haya? Ni kwa sababu unasikiliza injili ya Yesu lakini hutaki kuipokea. Hutaki kufuatilia ujue ina wao watu wanasema nini? Huyu Yesu ni nani? Na anasaidia aje mtu? Na anapatilisha aje maisha ya mtu? Lakini wao unasikia tu unasema wachi pite. Siku inafika. Sasa hii siku imefika, watu mnaanza kulalamika. Mkisema wewe serikali, wewe nini? Hata maandiko wenye msomaji Biblia ndio mko watu wachinga. Kwa sababu unaanza kulalamika. Ukisema hii serikali inatupeleka wapi? Hii vitu mbona tunateseka hivi? Ni kwa sababu hamsomi maandiko. Maandiko imeandika vizuri ikisema, nyinyi wenyewe mtachichukulia viongozi ambao watakuja kuwadhulumu na kuwatesa. Nyinyi mmekataa kuchukua Yesu Kristo, mkachukua viongozi. Usilalamike ndoko. Wewe endelea tu sababu naona uko sawa. Sasa mmekataa kutafuta Kristo, mnatafutana na maisha. Hii maisha napata unazito kilia, unatafuta ukilalamika. Ya nini nakusumbua? Tafuta Kristo, akisha kutokea, atakubadilisha, atakuweka vile unataka. Kile ambacho nalilia, yeye mwenyewe atashughulikia. Lakini hamtaki. Nyinyi mnataka tu kulilia serikali, mnataka kulilia viongozi. Mnasema tulipanga laini, baridi ikatuchapa, tulipanga laini, tukalala njaa. Mbona tunapitia haya? Wewe ulipanga laini ya kumchagua Mungu ama mwanadamu? Mwanadamu anakupeleka wapi? Hata hakuna siku utamuona. Hakuna siku utashukulika na yeye. Lakini unalia ukimtazamia yeye akusaidie. Ukishamchagua mwanadamu, unaanza kusema Mungu wana tunateseka, Mungu wana tunapitia haya. Mungu ndiye alikutuma. Wewe mwenyewe umejituma, ng'ang'ana na hali yako. Usijitume kwa vitu alafu kaanza kulalamikia Mungu. Mungu hakukutuma. Mungu anasema karibu kwangu, mimi ndio kiongozi wenu.
Mimi ndio mkubwa kwako, mimi nitakulisha, nitakupitisha kwa shita. Umeisikia kiongozi akisema atakupitisha kwa shita? Yana akona haja wewe umpitishe apate chakula yake. Apate aandikwa kazi, apate mshahara na wewe unapaki hapo. Kwa hivyo wapendwa, hizi siku tunazoishi inafaa tupatilishe mawazo yetu. Tujue kwamba tunaishi kwa dunia gani. Hii dunia Mungu mwenyewe aliandika akasema aje. Tujiepushe na vitu ambavyo vitatokea katika maisha yetu. Na vitu ambavyo vinatokea vishadhihirisha pale. Si ati ni kitu kinakucha kikeni. Hakuna vitu vinakucha kikeni kwa mtu. Ni venye uko mchinga uchasoma Biblia, uchampokee Kristo akufundishe. Ndio sababu unazidi kuhangaika. Unazidi kujilaumu wewe mwenyewe. Kwa hivyo wapendwa, tunawasihi katika jina la Yesu Kristo, ubadilishe maisha yako. Umpokee huyu Kristo, na yeye mwenyewe atakubadilisha. Lakini ukikataa ukiwa kichwa ngumu, angalia saa hii. Hata wakati wana wa Sodoma na Gomora walikuwa tu kama sisi venye tunaishi. Tunaambiwa siku zitafika za mwisho tutaangamia. Walikuwa wanakufa tu wakiona wako sawa, wako salama. Kiliwakuta aje? Hata wewe mwenyewe unajua ya nini wote si waliangamia? Sasa wewe tunasema mtu mtaangamia kwa uchinga wenu na ukumbavu. Usipompokea Kristo, wewe unasema Mungu aliumba mwanadamu awezi akamuua. Yesu alikuja kuokoa wanadamu, hakuja kuwaua. Wewe kaa na uchinga wako tu. Siku itafika utajua kweli huyu Yesu aliyehubiriwa alikuwa nani. Ndio utakuja kurudi katika mawazo ujue kweli Sodoma na Gomora walikuwa binadamu waliuawa. Hawakuwa mang'ombe wala mbuzi. Walikuwa binadamu kama wewe. Walikuwa wanahubiriwa mpaka malaika wanashuka mahali pale, wanajaribu kuwafundisha injili, wakataka pia kushika malaika. Sababu walikuwa makaidi hawasikii injili. Na ndio kisasi kia saa hii. Watu hawataki kusikiliza injili. Lakini vitu zikipita hapo ya safari kwa wanatangaza makondo mwana advice. Unaona watu wanakimbia wanataka kuangalia, wanataka kusikiliza. Lakini neno la Mungu mmelikataa. Hii neno tutahubiri kwa wale ambao watasikia. Kwa sababu siku ikifika, usiite ukajitetea ukasema siku sikiza injili, wala siku isikia. Hata ukiwa chikoni, injili itafika. Tutahubiri. Hata kama umelala, injili itakufikia kwa kitanda. Lakini ukatae kuipokea shauri yako. Siku ikifika, wewe mwenyewe utajua ni nini ambacho unafaa ufanye. Siku ikifika, usiite ukalalamika. Siku ikifika usiche ukasema wewe Mungu wangu uliniumba tena unaniua. Usiche. Sababu hutaki kumpokea Kristo. Hutaki kusikiliza Yesu. Hutaki kusikia sasa watu wanaenda wapi. Wewe bado unang'ang'ana tu na biashara. Ng'ang'ana nayo. Siku itafika. Hii tumbo ni tumbo haiwezi kukupeleka mbinguni. Hizi pesa ambazo natafuta kila wakati kila saa hutaki kumtafuta Mungu. Hakuna mali zitakufikisha. Bado zitakuteza, zitakuangamiza, zitakupea pressure, utakojeka makonjwa yenye hata haina tiba. Sababu umekataa kutafuta Kristo, unaanza kutafuta fedha. Wapendwa, ninafaa tukue watu werevu. Tukue watu wachanga tukubali huyu Kristo. Na tukumbike. Na tuweke katika muziki ambao umesikia hivi. Sasa angalia watoto wetu vile wanaangamia. Angalia vijana vile wamepotea. Saima uwachi imekuwa kila mahali. Watu wakisikia duka ni soflani, nimekuwa likiua watu ikifanya basi. Watu wameamuka na hiyo. Basi, hatutaki makanisa, hatutaki wahubiri, hatutaki nini, wewe uko na shida sana. Shetani ndio anakutumia unaongea wewe unaongea. Bakani usimamu ujue ni shetani anatafuta mbinu ya kupinga injili ya Yesu Kristo. Isisonge mbele, wanatafuta njia waangushe kabisa watu tuishi kwa dhambi. Nyinyi mnaunga mkono. Mkisema ya kwamba ni ukweli. Mapasta wanaua watu. Wewe mtu hawezi akakuja akakuwa. Wewe ukishamkubali Kristo, aingie ndani yako. Anakupea Roho Mtakatifu ambaye atakuongoza. Mahali ambapo utaenda mahali salama. Lakini usipompokea Kristo, wewe uko tu za kwako, basi mtaangukia mikono mipaya. Mtaangukia wahubiri wapaya ambao wanataka fedha kutoka kwenu. Wanataka kujaza matumbo zao. Lakini wewe ukipokea Kristo, Roho ataingia ndani yako atakufundisha mahali utaenda. Usikuwe mtu wa kwanza ambaye unasikia makanisa zimefanya hivi unaanza kupika mpombo. Wapendwa, ina saa hii ni siku mbaya. Nitapita mahali watapinga mpaka hata injili ziendelee.
Na hiyo wakati ndio itakuwa imefika, unaona watu wanatamani. Ole wako. Hapo utakuwa umempokea Kristo hiyo wakati. Wewe utakuwa unakumbukana. Utakuwa na shida kwa sababu yeye mwenyewe ndiye atakulinda. Kwa hiyo atakayotokea. Lakini ukikataa kumpokea Kristo, wewe unaishi kwenye unataka. Kaa hivyo. Hii siku sio siku nzuri. Saa hii hapo nasikia wewe hii kanisa. Nasikia yani watu wanatembea tu. Hii kanisa ni kanisa ambayo inapeleka watu kwa shetani. Wewe mtu atakuchaja kupeleka kwa shetani. Mtu anakuambia pokea Kristo. Hapo mahali huko ukishaamini huyu Kristo, nasema Kristo nataka kuingia ndani yangu uniongoze, unifundishe hizi habari zako. Atakuongoza, atakufundisha vile anataka na atakuelekeza mahali pazuri, pahali salama. Lakini wewe ukikataa, kazi yako shetani anakutumia kupiga mtombo. Ukiona mapasto akipita unawatusi. Endelea. Siku itafika. Utaona watoto wako wakianza kuteseka. Unaanza kuuliza Mungu bwana haya. Na Mungu mwenyewe ukamkataa, ukamkana. Ukaongea vitu vichafu kwa watu wake. Ujumbe wa Mungu ambapo unapofika mahali huko, tafadhali sikiliza injili ya Yesu Kristo. Na umpokee. Kama hujampokea, tafuta mahali hapo mpokee. Muamini kwake. Si lazima uende mahali ukaingia. Unaweza amini tu hapo mahali huko. Nukajua kwamba nataka huyu Kristo aniokoe. Na atakuokoa. Lakini siku hizi mmeamini sana wanasiasa. Hawa wanasiasa hawa mnaowaona, wao watakula watashiba. Kama wataenda mbinguni wataenda. Kama wataenda motoni ni sawa. Lakini wewe hauna kitu. Wewe unafuata tu mwanasiasa nyuma. Unataka kupea kitu. Muendelee kumfuata. Huyu hata akikupea saini ya pili, hiyo ndio pili utakula maisha yako yote. Lakini huyu Yesu kishampokea, yeye atakulisha maisha yako yote. Lakini watu wamekuwa wajinga, hawataki kusikia. Kama uelewi huyu Yesu ni nani, tafuta yule mtu ambaye ameokoka akufundishe. Lakini sio kwanza kupiga kumzo kwa maneno ya Mungu. Wapendwa, vizazi ambavyo vimelaaniwa. Vizazi vya mateso. Ni kizazi ambacho tunajirudia kwa yale yaliyofanyika nyuma wakati wa Nuhu, wakati wa Sodoma. Ndio hiki kizazi kinajirudia. Sio hiki ni kizazi kipya, ni hicho kinajirudia. Lakini ukishampokea Kristo, atakuondoa kwa hiyo kizazi. Atakuweka kwa kizazi ambacho kinaenda mbinguni. Sisi tunataka watu waokoke, wamkubali Kristo, wakaishi katika utakatifu na tukaende mbinguni. Sio hapana tukaishi kwa dunia hii tukikula vitu. Sisi tunataka kwenda mbinguni. Tunataka huyu Kristo atubadilisha. Lakini wewe ukimkataa, shauri yako. Yote yatakayo kupata wewe, usije ukalalamika. Usije ukahangaika, ukasema ya kwamba mbona nateseka. Yesu uko wapi? Ni unamsikia Yesu anapishwa kwa mlango mfungulie. Wewe umekataa. Unaposikia Yesu anapisha kwako, mfungulie aingie. Akishaingia unde makao kwako, basi wewe mwenyewe utakuwa salama. Hata kama watoto wako wanateseka wanapitia mambo magumu, yeye mwenyewe atanyosha hiyo familia. Sababu umempokea. Lakini ukimkataa huyu Kristo, wewe unataka mwenyewe ujiongoze. Unataka wanadamu wakuongoze, ni sawa. Waje wakuongoze. Kama wanakuongoza vyema au wanadamu, basi usilalamike, usilie. Unapoona watoto wako wanateseka usilie. Sababu unataka mwanadamu akuongoze. Unataka mwanadamu akulishe. Kama mwanadamu atakulisha siku zako zote, ni usilalamike basi. Endelea kumfuata. Lakini mwanadamu ni yule yule tu. Leo anakulisha. Kesho usipofanya venye anataka amekukeuka. Unaanza kulalamika. Ukiuliza kwani wanadamu siku hizo wamekuwa aje? Kwani wanadamu siku hizo wanageuka aje watu? Wanadamu hivyo ndio waliumbwa. Kama utaelewa wanadamu siku hizi, na kuambia leo, wanadamu hivyo ndio waliumba. Lakini Yesu anakuonyesha, mimi ukishanipokea nikuwe rafiki yako. Sitawahi badilika. Nitakuwa na wewe pamoja kwa shida na raha.
na kuongoza. Lakini mwanadamu watakuacha hapo. Unaanza kulia wanadamu wasikuizi waliumbwa aje. Hakuna wanadamu wasikuizi na wakitambo. Wanadamu ni wale wale. Kwa hivyo wapendwa, wakati unaposikiza injili, pokea huyu Kristo. Tuachane na kuongea kwa serikali. Tuachane na kuongea na wanasiasa. Hao watu wanatafuta, wewe ni unatafuta riziki. Pia wao wanatafuta hivyo. Lakini akili zako zimepotelea kwa hao watu. Kwa hivyo wapendwa, wakati ambapo unasikia injili inapita, sikiliza na upokee huyu Kristo. Nusikia anasema aje. Anataka aje ndani ya maisha yako. Utakuwa salama. Kwa hivyo hizi habari unazisikia ni za habari za kwenda mbinguni, za kusaidia mtu utoke katika dhambi ukamfuate Kristo. Kwa hivyo wakati unaposikia zitakusaidia na zitaokoa kizazi chako na jamii yako na familia yako. Utaishi salama. Kwa hivyo wakati umezisikia, tunapomalizia tunasema ya kwamba watu tuachane na serikali. Tuanze kumtafuta huyu Mungu atuongoze, atulinde. Kwa hii shida tunapitia, yeye mwenyewe atatupitisha. Hata kama wengine wamekataa, watapitia kwa taabu, lakini wewe mwenyewe atakulinda. Kwa hiyo wakati unaposikia habari, shukulikia, usije ukawa kikwazo kwa watu ambao wanaohubiri injili. Ukasema hao wanatafuta pesa. Kuna wale wanatafuta pesa na kuna wale ambao wanataka uende mbinguni. Kwa hiyo wewe mwenyewe ni kuamua utafuata nani. Angalia ndani ya moyo wako, unataka ufuate nani? Yule anayekwambia nataka ubarikiwe, kwa hiyo biashara yako utabarikiwa. Mungu anakwambia utabarikiwa, ni uchatupu dhambi, uchaanzane na dhambi, anakwambia ubarikiwe. Kwa hivyo wapendwa, wakati unapoona mtu anakwambia ubarikiwe na labda wewe uchaokoka, uchamtafuta Kristo, utabarikiwa. Acha ni uchatafuta Kristo. Chunguza huyo mhubiri, anatafuta nini kwako? Kristo anasema ukinifuata, mimi nitakufanya kuwa tajiri, nitakufanya kuwa kiumbe kipya. Utakuwa na pesa, utakopesha mataifa. Ukishatubu dhambi na unifuate. Lakini mtu anakuja anakuambia, kwa hii biashara unafanya, unaenda ng'ambo unanunua magari. Na hiyo biashara unayofanya na ni ya wizi. Labda uliiwipa pesa ya chama, umefungua nayo biashara. Umekataa kutubu. Huyo mtu anakuambia unabarikiwa. Unabarikiwa aje kwa vitu ya wizi? Wapendwa, angalieni injili ambayo inayohubiriwa. Angalieni matapeli wanaohubiri injili. Ni watu wanakaa namna gani? Ni watu wako na tabia gani? Heri mtu anayekwambia tubu dhambi zako, ufuate njia uende mbinguni, kuliko anayekwambia ubarikiwa na utaenda kuzimu. Sisi wote tukiwa matajiri, ni nani atasaidia mwingine? Kuna watu Mungu aliumba level na level. Kwa hivyo wapendwa, tusiwe watu ambao wakupigapiga mdomo ovyo ovyo. Hiki kikitokea tunapiga, hiki kifanyika tunapiga. Wapendwa, tupatilike. Tuwe watu ambao tunafuata Kristo. Tuwe watu ambao tunasikiza injili na kuitenda. Tafuta siku ambayo unamwabudu Kristo. Ukishatafuta siku, hizi siku zingine zitakuwa salama kwako. Lakini kuanzia Monday mpaka Sunday umekuwa tu mtu wa kulia. Unashinda tu ukiuza, unashinda tu kwa soko, shauri yako. Usilalamike. Yakikukuta usilalamike. Kwa sababu umekataa hata kutafuta huyu Kristo mwenyewe. Wewe uko tu hapo kwa soko. Monday to Sunday. Usilalamike, wachana yeye. Sababu amumtaki. Mimi mnataka kujiongoza. Mnataka kufanya vitu vyenyu nyinyi wenyewe. Kristo akiingia kwako anakuongoza yeye mwenyewe. Sio wewe umuongoze. Kwa hivyo wapendwa, kwa hizo habari umezisikia, tafakari ndani ya moyo wako, ni nini ambacho utaamua kukifanya?
Kama utamfuata Kristo ama utaendelea na maisha yako ni sawa. Wewe endelea. Hakuna mtu atakulazimisha. Hakuna mtu atakushika mkono na kufunge. Wewe mwenyewe vile utaamua hivyo ndio itakuwa. Kwa yale machache nimehubiri, wacha akakusaidia. Wacha tuamini na tuombe. Asante Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu. Angalia hiyo mchi tumefika hapa, tumeleta habari zako vile ulivyosema. Ya kwamba tutafikishia mataifa habari zako na wale watasikia Yesu. Utawapatilisha bila ambayo watakuwa wameamua ndani ya mioyo yao. Na wale watakahiri Yesu pia wewe utajua venye utashukulika na wao. Ni kwako Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen.